E bana, hapa nimekutana na mwana fulani hivi ambaye yeye najua mnamfahamu. Yeye ni mkali wa kupiga mapicha. Ukihakikisha yani yeye anachohakikisha ni kwamba picha inakaa ukali, au sio? E bana, mambo vipi? Poa poa bro. Watu wanakuja kama nani? Wanaita Munix. E bana, leo ni siku muhimu sana kwa wanafunzi wa TIA, si ndio? E bana, wewe umejipangaje kwa sehemu yako ya mapicha picha? E bana, mimi nadhani wananifahamu kwenye masuala ya mapicha, picha kali fulani, picha amazing. Kwao kuwa in touch, ukiniona tuweka pose yani. E bana, wewe pia ni mzoefu wa Uni Award na hapa nikizungumzia Uni Award tu ambazo zinakuwa zinafanyika, si ndio? E bana, leo imeonekana vibe kali sana kutoka hapa TIA. Wewe unaizungumziaje hii kwa upande wako? Da, kikweli kwa TIA wamefanya kitu kikubwa sana kwa sehemu zingine tutakuwa tunaenda. So kwa hata kwa upande wa picha wategemee amazing zaidi. Yaani unajua kuna picha fulani hivi za unyama yani. Ya na this time nimejipanga zaidi yani. Yaani amazing yani, unajua si mafotografa uoga hatuwezi kuelezea kwa maneno. Tunaongea kwa kamera. Picha zitaongea. Bwana umetisha sana. Sana sana. Bwana huyu ni mtaalamu wa picha, hakikisha kwamba kila picha kali ambayo unaiona bwana yeye anahakikisha, au sio? Yeah. Bwana watu wanakupataje pia? Mimi kwa Instagram utasearch Munix Peak. Na nadhani platform ya Instagram ni kubwa sana. Kupitia Instagram unanipata. Shukrani sana. Uhakika sana. Poa poa mwanangu. Au sio? Bwana mimi niko hapa.